Hii ni Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, DICO, na soko la samaki Malindi, Zanzibar. Soko hili mwanzoni lilikuwa la zamani kidogo, lakini sasa hivi limebadilika na limekuwa kama hivi ambavyo unaliona. Shughuli za uvuvi zinaendelea hapa ndani. Humu ndani kuna samaki ya kila aina, na ni kwa sababu tu ili uende Kizimkazi lazima upitie Stone Town au upitie Mji Mkongwe. Na miongoni mwa maeneo ya Mji Mkongwe ambayo ni maarufu na yanafikiwa na watu wengi zaidi asubuhi ni soko hili la samaki ambalo lipo hapa Malindi. Tuanzetu ndani ukashuhudie kile ambacho huwa kinafanyika. Hapa shughuli za uvuvi zimeshafanyika usiku kucha, lakini sasa hivi kinachofanyika hapa ni kuwatengeneza samaki na kuweka sawa, alafu baadaye samaki hawa ambao unawaona hapa wanakwenda kuuzwa kwenye masoko tofauti tofauti. Lakini kwa ujumla wanafanywa minada hapa. Utauona mnada ukiwa unafanyika wa kuuza samaki humu ndani. Na wavuvi kama unavyoona wameweka samaki, kuna samaki wa kila aina hapa. Kuna jodari huyu mkubwa unayemuona, kuna hao wadogo wadogo na wengineo. Twenzetu ndani ukaone mnada. Uko vizuri? Alhamdulillah. Hapa unafanya nini? Hapa bwana mimi nimekuja kununua samaki. Kwa hiyo ndio naangalia angalia. Takapoona kwamba nime riziki ndio ndo nanunua. Hapa nyuma nimeona watu wamezunguka. Kuna nini kinaendelea hapa? Hapa bwana ni mnada wa samaki. Wananunua watu mbalimbali. Kwa hiyo watu ndio wanaanguswa hapo kwenye vikuta, alafu wanaangalia kama wakiona mtu ana maslahi ndio wanashindana. Yule akitia moja yule anatia mbili. Mpaka yule wa mwisho ndio anakuwa anabarikia. Ndio sheria ya mnada ulivyo. Na ili samaki awekewe mnada anatakiwa kuwa na sifa gani? Samaki mkubwa au namna gani? Samaki wote. Anayekuja akiwa mdogo mdogo au akiwa mkubwa inafaa, akiwa mdogo anamwagwa. Kwa hiyo watu kila mmoja anampima ndani ya macho yake. Anaona huyu mimi naona tano, mwingine asiamie anaona sita. Yule anaona saba, mpaka ambaye kwa yule kawazidi wote ndio anakuwa anabarikiwa. Samaki yoyote yule hapa anafanyiwa mnada kama ulivyoona, ili mradi tu amefikishwa hapa. Na mnada unaofanyika hapo ni kila mtu anapanda bei, yani pesa yako ndio uwezo wako, uwezo wako wa kupanda bei namna hiyo. Kwa unaona akina mama hapo wamekaa wamejipanga, samaki anawekwa juu pale. 32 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
Kwa ambaye ameshinda hapo ndo anaondoka, na hivi ndo mnada wa samaki unavyoendeshwa hapa Zanzibar. 13 amechukua pweza wake anaondoka nao. Alianza bei ya chini mpaka imefika 13,000. Kwa hiyo mama ndo analipa hapa 13,000 yake hiyo. Analipa shilingi 13,000 kwa ajili ya ile pweza ambaye ameshinda. Yes, huo ndo mnada unavyofanyika hapa sokoni Zanzibar, soko la samaki Malindi. Boss, mambo vipi? Safi na mimi. Uko poa? Niko poa. Kazi yako hapa ni nini? Kazi yangu mimi ni kuuza samaki. Unauza samaki, unaona wapara kabisa? Eh, ndio. Kwa siku unaweza kupata samaki wangapi? Kwa siku anaweza kufika hata samaki 200, 300. 300? Yeah. Na samaki mmoja kama huyu anauza shilingi ngapi? Samaki kama huyu hapa anaweza kufika 10,000 mpaka 9,000. 10,000 mpaka 9,000. Na huyu anaumzia mtu yoyote bei? Yoyote huyu. Maana yake maskini mnyonge yoyote anaweza kununua na muzie. Asante. Asante sana nawe. Eh bwana, kama ambavyo unaona samaki hapa, mama anauza pweza na kuna samaki. Mimi natamani mama atuambie huyu samaki mkubwa huyu anaitwa samaki gani huyu? Mama, huyu anaitwa samaki gani? Huyu. Kande. Kande. Huyu kukuliwa kwake ni rahisi au kazi sana? Mwanangu utanipa mtihani. Na huyu anaitwa nani? Huyu ni pweza. Pweza. Pweza kama huyu hapa anauza shilingi ngapi? Pweza kama huyu anauza 27. 27. Na huyu? Na huyu anauza 18. 18. 18, 18. Hawa anaitwa nani? Hao tasi. 10,000. Soko hili la samaki la Malindi lilizinduliwa mwaka jana 2023 mpaka mwaka huu sasa hivi limekuwa likiendelea kutumika, na wavuvi wengi wamekuwa wakitumia eneo hili, lakini si wavuvi tu, wachuuzi kwa maana wabebaji wanaouza, wote ambao wanatumia soko hili, hata wanunuaji sasa hivi pia nao wanatumia soko hili. Ni soko kubwa, ni soko ambalo linalisha eneo kubwa la Zanzibar, hasa maeneo ya mjini na yale ya pembezoni mwa mjini ambayo
haya yanakaribiana na mjini. Kwa hiyo kama nyuma yangu naona hawa ni wavuvi ambao wametoka kufanya shughuli za uvuvi usiku kucha. Na baada ya wavuvi hawa kuvua samaki wanawashusha kwenye ndoo, na wanawashusha kwenye ndoo ni wabebaji, ambao wabebaji kazi zao ndo hiyo tu kubeba, na wanaketi hapa muda wote. Na wanawekwa samaki, dagaa na vyote kwenye mabeseni kama haya. Wakishafikia bei na baadhi ya wanunuaji, hawa dagaa wanabebwa wanapelekwa kule. Na baadhi wanachukuliwa wanapelekwa kwenye mnada ambako tulikuonyesha, ambako nako na wanauzwa. Lakini pia kuna viambaza humu ambazo wanakaa wamama ambao wanachukua samaki kwa wavuvi, wanakaa wanaketi wakiwauza kwa bei ya reja reja. Mambo vipi? Safi kapteni. Wewe unaitwa nani na kazi yako ni? Mimi naitwa Salim na kazi yangu ni uvuvi. Wewe ndo kapteni wa hicho chombo? Mimi ndo naoza. Ili kuweza kupata shehena yote hii ya samaki kwa usiku mmoja, mnatumia masaa mangapi? Katika kupakia, katika kuvua au shughuli nzima. Yaani kuipa kama hiyo shehena imekuja muda huo au hamna hiyo itafuta huko mlipo. Sasa huko sisi tunaenda kumulika. Sawa eh? Itokee Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, waje samaki au waje dagaa. Wanapokuja dagaa au samaki, sawa, mnajiandaa kuwatega. Na kuwatega lazima muwafunikie viroba vya njano. Inategemea kama samaki amekuja juu au inaja kumfunikia. Kama samaki yuko chini lazima mfunikie viroba vya njano. Kipindi gani kinakuwa ni tabu kweli kweli kupata samaki na kipindi gani inakuwa ni rahisi kuwapata? Inategemea. Kwa sababu kuna vipindi vya kusi na kipindi cha kaskazi. Kipindi ambacho upepo zinakuwa zinapingana. Mfano kama kaskazi anataka kuingia, kusi bado yupo. Kipindi kile samaki anakopo mgumu. Au la kusi au la kaskazi yupo, kusi anataka kuingia, pepo zinapokuwa zinapingana. Au la kipindi ambacho unakuwa kubali na kuimeka wingu, samaki anakuwa mgumu kupatikana. Wewe kazi yako hasa pa nini? Hapa kazi yangu mimi ni ununuzi chomboni, ngileta juu ngiuza. Sasa ili wewe uuze samaki, soko lako unalitegemea namna gani? Wavuvi wanakuletea samaki sangapi na unawatarajia biashara yako inafanya vizuri muda gani? Biashara hapa mara nyingi mida kama ina kwa kuna asubuhi kuna na mchana. Sasa mara nyingi sema zingira yetu ya mchana kufanya kazi. Ya asubuhi kufanya kazi. Sasa mida kama hii asubuhi tunafanya kazi, ikifika saa 4 saa 5 huwa tunaondoka. Uhakika wako wa wateja upoje? Uhakika wateja ni uwepo wa wachuuzi hapa juu. Wanapokuwa hapo wachuuzi hapa juu, dagali kiwa zuri, samaki wakiwa wazuri wanaonunua naondoka. Ni kipindi gani ambacho gharama inakuwa kubwa sana? Kipindi gani gharama inakuwa ndogo sana? Gharama inakuwa kubwa kwa hali ya bahari ilivyo. Gharama ndio inakuwa kubwa. Bahari ikichafuka sometime upepo lazima mali kidogo zinakuwa bei kubwa kidogo. Kwa hivyo nataka uniambie kitu kimoja. Uwepo wa hili soko hapa Malindi, wewe umekusaidia kiuchumi? Au uwepo wa soko unatusaidia ndio. Sababu ni jambo zuri sana kujengwa soko. Tuambie unaitwa nani na fisherman unafanya kazi gani? Mimi naitwa Amada Ayubu Rashid. Nipo pale fisherman kama tour guide. Ayubu, watu wageni huwa wanapendelea kuja hapa? Actually wanapendelea sana kuja Zanzibar wageni, kwa sababu Zanzibar ni kivutio tosha kabisa kwa watalii. Na hapa Malindi, na hapa Malindi? Malindi wanakuja kwa sababu Malindi ni miongoni mwa Stone Town area, ambayo tukisema Stone Town area ni historical site heritage. Kwa hiyo katika historical site heritage, kama mnavyozungumza katika safari kuna Big Five, na Stone Town vile vile tuna Big Five. Ikili kama hiyo Malindi, labda wageni wanaweza kaja hapa kazi. Angalia local people activity, how is going on. Vile vile wanaweza kaja labda former Seaside Market, Zanzibar Central Market, na maeneo mengine katika Stone Town. Wakija hapa soko la samaki, hasa wanataka kujua nini? Hapa actually wakija watalii wanataka kujua activities locally, personally, directly from the people. Kwa mfano kama auction. Mara nyingi walikuwa hawako familia na auction. Lakini wanapokuja hapa tunapopeleka katika auction, actually they are happy. Just they like ile competition ya price. Unapoweka fish kwa mfano, sio? Huyu akisema 25 unasema 30. 100, 110 like that. So that's actually is very attractive thing to the tourist. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.